The maximum sentence this court can give you is at 14 years. Zandi futa ndine koma ndinoti mphusi ndina ndina mavisito bena drama ndina zungudinyeza mera tanga roma ndisego zikuru fizi emesa mulamu mwalipira posa jeda baba jati bila matere matere eya ndiye ndalama imene tinapeleka tere mwina kwana ndao mbuzi imozi kwa mbuzi ndiabeli sonde ndikagulisa mbuzi yabele muti zatika ndikagulisa mbuzi yabele nanga sizati futa ee emuka machula songombe paja ine ngombe ndiri nawo zitatu doka ziwili za tazi mpongo walipo nduja wa mungono uja tebu naka nasinguka kwa mene uja nikanamu gulisa ndi mutandi zile mnamu kiwele ndi tika kukongo mkwoni kabuini hivyo ni manyumba uru tila mawa wafu na tika kukongo na ngadini mga kare misimalawe uja hivyo to wiki sana nao kwa masu misimalawe wafu na mpropozi uta nukui investe utamena wiki sana kwa mbajana usa lofo mtu, lofo mwani, lofo mfuwa wae sana wiki sana Ndiye inyewe, njiwa kufanya kutangizi. Mpesa? Kwa mwano, utakuti kukale nzangu, kukale nzangu weyo. Nzangu? Kala kajibwezi kanga yweyo, kala kajibwezi kanga. So sizienda kuhino. Yes, I mean, Ana kwa mene? Hey, you know, siku ni kamene ni kani yofusia kile ni fanya kwa kana basi. Hey, walifu kwa zina blogu ino, kuti zajitika izi kusukuru kwa. Zima ya zina magazi, sisi ni kujaji, sisi mwa kabe zao sada daru hai. Munga ina madona wa, bangu wa nuki ni kutu mama makara. Mungu, tafaru kwa suwa, tafaru kwa mwema, tafaru kwa jitika. Tafaru kwa jitika. Mimi mbasi ya mwano njeni ya bambu haki. Aaaaaa! Ndile iso tapa ito amini ujadu. Tapa ito mwana sikuwa kupena imu. Pata kuja jwa kuwa kumano kwa.